Mambo? Poa, niambie. Ah, naona umekaa hapo. Mbona uko peke yako? Yeah, ndio. Uko pia ni afu kupolini huko peke yako na jamii nyingine. Kweli? Hamna shida. Bwana. Ah, jamani sijui. Na jamani. Popo mzungu. Au baba yako ni mzungu? Sielewa unamaanisha nini. Nakupenda. Naomba na. Unanipenda? Unanipenda? Ah, sawa sawa basi. Naomba basi acha. Unanipendaje? Utakuja kupenda majini. Ah, majini wapi? Mimi nimezunguka kote amnaga jini na nilimzunguka. Utakuja kupenda majini. Majini yana mapembe yana mijicho sivyo? Kila mmoja unaona. Unajua mtu wa kawaida. Ah, msikia sasa mimi nitamlija wewe. Asa sikia bwana, majini hizo ni story za wahenga hizo kwa zamani. Naomba basi nikupatie fundi contact nini tuwasiliane. Sasa. Fanya basi ya mama. Fanya hayo mambo. Hapana. Wewe uishi zako tu kwa sasa. Kwa hagi tu mwe yangu kabule. Sawa. Ah, sawa. Eh, sawa. Sawa. Suna penda na kyo. Suna jo.